Mwalimu, umetoka kwenye changamoto ya NBC Championship, sasa umelejea ligi kuu, umejiandaaje sasa kuhakikisha kwamba timu yako inasalia ama inashika nafasi nzuri zaidi katika ligi kuu? Cha msingi kwanza, jukumu langu lilikuwa ni kuipandisha timu na ili mambo mengine yaweza kufuata. Tunao baadhi ya wachezaji wa zamani bado kabisa wakiongozwa wakiwakilishwa na management, itajua na mzee vipi kufanya na nini kifanyike. Nadhani ikifika wakati wake tutaona nini kia kufanya na nini kifanyike. Mbona kama unaachana na pamba jini kama neno wao uliwazunguka sana kukuja picha pamoja. Ilikuwa na majukumu haya karibuni, tumepambana sana. Kwa hiyo hayo mengine yatafuata na muda wake ukifika. Piga picha pamoja. Unaambia nini support ambayo imeonyesha mashabiki? Wamekuwa wengi kweli kuanzia mmemaliza mechi ya Arusha, barabarani wamekuwa wengi, wamepokea mgongo. Tumeona msafara ulikuwa wa namna yake. Kwanza mimi ni hao ni wachezaji wa Pamba ile. Unajua Pamba ni moja ya timu kongwe. Ukiacha Simba na Yanga na kosofanya wakawazua wote hapo Afrika Dar es Salaam, na iliweza kufanya mambo makubwa kipindi cha nyuma, na watu walikuwa na shauku kubwa sana kuiona Pamba ikirudi. Kwa hiyo hiyo imetupa chachu ya sisi kuwa tuna support kubwa ya watu ambao wanataka haya mafanikio baada ya miaka 23. Huwa na speed. Kwa hiyo niwapongeze kwanza wadau wa mchezo wa soka ambao naipenda Pamba. Naomba mshikamano huu ili tuweze kufikia mafanikio hata kwenye ligi kuu. Kuna malengo ya timu na kuna malengo ya mtu binafsi. Nadhani kwako imeongeza kitu kwenye kalia yako ya kufanya. Wanapata picha na mimi nadhani ni timu ya sita. Baada ya wachezaji wa zamani, tafadhali naomba mwaka 98 timu yangu ya kwanza ilikuwa chama cha mpira wa miguu kwa Mwanza, ambayo almashauri ya mkopo walio chini ya mzee Mpanda kipindi cha ligi kuu. Na timu ya pili ilikuwa ni viongozi wa wilaya Onasi Sports, ambayo ilikuwa ya mamlaka ya Twiga Cement wakanunua. Mheshimiwa Idi Azar alikwenda nao mpaka ligi kuu. Na timu ya tatu ilikuwa Alliance FC ya Mwanza. Na kama vijana vya wilaya tunaweza kupata shabiki na ikawa timu tishio na ikatua vijana wengi ambao sasa hivi kwenye ligi hii kuu ya Premier League. Soka la wanawake. Timu ya nne iliyofuata ilikuwa ni Police Tanzania, ambayo pia ilishuka mwaka jana. Na timu nyingine ilikuwa Dodoma Jiji, ambao pia baada ya kuipandisha nikadumu nao misimu mitatu. Sasa hii hapa ndio timu ya sita. Asante sana. Hongera sana. Kazi kubwa unaifanya na mambo yako kwenye soka kweli tunayo. Ya, ni sahihi kabisa. Na hata Premier League ilishakuwa mali bora nikiwa na Tanzania Prison. Kwa hiyo at least CV ipo ya kutosha. Mheshimiwa, hongera sana kila la heri. Tunao kamati ya mashindano ya